Inawezekana. Aleo ni leo. Inawezekana. Ya jana wasema. Vijana mupo. Vijana mwasema nini? Ehe. Wamama mwasema. Ehe. Bei ya unga. Kama ni Raila. Aleo ni leo. Ehe. Wamama mwasema nini? Wanaume. Kalonzo asema. Inawezekana. Aleo ni leo. Ehe. Aleo ni leo. Inawezekana. Wakamba wasema. Waluya. Aleo ni leo. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wapi kelele ndani ya nyumba? Ehe. Aleo ni leo. Ehe. My friend. Yeba. Mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Inawezekana. Ehe. Baraza asema. Inawezekana. Kakamega muko wapi? Kakamega. Kioni asema. Ehe. Vijana mwasema nini? Ati nini? Aleo ni leo we. Aleo. Aleo ni leo. Ehe. Jemena, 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 jemena. Inawezekana. Ya baba asema. Watashukisha ama watashukisha. Ehe. Inawezekana. Peperusha, peperusha, peperusha. Comrade power. Comrade power. Inawezekana. Olekina, olekina rafiki. Olekina. Aleo ni leo. Aleo leo. Aleo ni leo we. Aleo ni leo we. Aleo ni leo. Aleo leo. Aleo ni leo we. Aleo leo we. Aleo leo. Beberusa bendera, bendera, bendera. Beberusa. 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 Aleka mukuna kufio beberusa. Aleo ni leo.